Nichukue. Hello guys, Richest Junior tena kwenye tena hapa kwenye mtandao yangu. Subscribe kama hujasubscribe. Leo niko na Guardian Angel kwenye shule ya Pioneer International University. Amekuja kuperform. Nataka nimuulize swali moja. Kumekuwa na madai ya Ringtone Apoko kuwa ametoa majina ya watu 10 artists wenye wako na pesa mingi na sijaona jina lako hapo. Nataka utuelezee hiyo hayo madai ya chairman Ringtone Apoko. Okay. Kuna watu wengi sana hajataja president. Yeah. President. Kuna hao wako na pesa mingi kwa level yao. Alafu kuna sisi wale tuko kwa level ya hao wa juu. Sisi hatuhesabiwi wangu. Kuna level ambazo tuwezi kuhesabiwa. Sasa swali ya mwisho. Kuna kibe. Umeningoja hapa time yote uniulize mambo. Kuna kibe. Yeah. Umeona amekosoa watu wengi Kenya. Okay. Like akina Mugai na watu wengine. Yeah. Unaonelea aje kibe kuendelea kuwakosoa? Hii ni online, si ndio? Kwa online kila mtu ako na ruhusa ya kuongea kitu ambacho anataka. Kwa hivyo kama unajua kama uko una feel kwamba hiyo ndio line yako ya kuongelelea, kuna hiyo freedom. Kama wewe sasa unaona wewe umechukua line yako iko unaweza uliza mtu maswali, yeye amechukua line yake ya kukosoa, mimi nimechukua line yangu ya kuimba, mwingine amechukua line yake tofauti hivyo. Kwa hivyo sisi wote internet ni kubwa, kila mtu anajipanga mahali akili yake inamweka. Yeah. So waambie subscribe channel ya Richest Junior. Inaitwa Richest Junior. Richest Junior TV. Ndio kale ka Richest Junior. Jamaa subscribe ni bwana huyo jamaa. Uendelee hivyo si ndio? Richest Junior TV, pia CBC TV online. Sio. Subscribe to Richest Junior CBC online jamaa. Support talanta ya huyu Richest Junior. Sawa, nimeshukuru. Thank you. Sawa, thank you bro. Sawa, karibuni.